Wewe ikiwa uko na ugonjwa sugu, ugonjwa wa kansa, sukari, hypertension, siko hiyo ugonjwa ambayo inachukua muda mrefu, tumeeka fund inaitwa Emergency Chronic and Critical Illness Fund. Ukiwa na hiyo ugonjwa hautalipa chochote. Serikali ya Kenya itakushughulikia. Ile milioni 50 ambayo nilikuwa kwenda kujenga huko tulikuwa tumekubaliana na rais, nikaenda kule kwa assembly. Hiyo pesa tukaweka pamoja, tukaenda kununua madawa kule Kemsa. Mheshimiwa Nakhumicha akisema hakuna dawa kwa hospitali, hao watu wa Kemsa walikuambilia pesa yangu. Pesa kufika huko wakasema tulikuwa na deni ya mwaka ya 2018, wakakuambilia pesa awale kuleta madawa. Na Kemsa ni yako, sasa wewe ndio angalia mambo yangu huko. Dawa ikuje, ukisema watu muko na madawa watasema iko, maana itakuwa imefika.